Nataka niongee nanyi wale ambao mna matatizo ya viungo, una matatizo mgongo, viungo, mwili unauma, lakini umejaribu hospitali, umeenda kule, umeenda pale, lakini vipimo hivi ni kama hausaidiki. Wacha nikupatie mwelekeo huu, huenda Mungu akakusaidia kupitia hii. Kama Mungu akikujalia, tafuta matawi saba ya majani ya miujiza. Toa maji yake yakiwa fresh, alafu tafuta jinja, piga piga ponda ponda katika kinu, alafu uweze kutengeneza, umwage ndani maji, utengeneze juisi yake. Alafu tafuta karafu kwa mkono hivi, ipike mpaka geuke maji ya njano, alafu uweze kutoa maji yake, changanya na maji yale, yale maji ambayo umeweka kwa jinja. Sasa changanya yote, alafu changanya yale maji ya ule mmea, majani yale ya majani saba, ni matawi ya ni majani ama matawi saba. Sasa yale ukisha tengeneza yale majani, naweka pale maji, changanya yote, maji yale yawe moto. Alafu jikuwa mvinyo ambao una uchungu ule, ukali ule. Mvinyo kwa kizungu tunaita wine. Chukua mvinyo sehemu fulani, mwaga pale kama vifuniko vitatu vine, ongeza pale katika ile maji. Alafu uombe vizuri, uombe Mungu akusaidie kwamba Bwana akupatie tiba katika viungo vinavyouma. Chukua kitambaa, tumbuiza ndani, uo kijichoma na maji yale. Unajichoma kila jioni, unajichoma asubuhi, unajichoma jioni, unajichoma. Fanya hivyo kwa siku saba ukitumia vitu vile nimesema. Mungu akikujalia kama utaweza, tengeneza kwa siku saba, alafu utakuna chitumia maji kujichoma, na uwe mwangalifu kwa sababu usikose. Ukianza ni uanze asubuhi na jioni unafanya, asubuhi unafanya, jioni unafanya, utakuja kuona mabadiliko makubwa katika eneo lile. Utakapotowekewa ule uchungu ukipotea, au tarudi tena, itakuwa ndio ukamilifu wa matatizo yale. Yale mambo mengine kama hayo huwa ni mambo ya kiroho, lakini hatuwezi kuelewa, ila nakupatia ili liweze kusaidia kutumia vitu vinavyoonekana kwa maarifa niliyonayo. Mungu ayatumie kulete uponyaji katika mwili wako, kwa kifua, kwa wale mnaumia migongo, wale mnaumia mifupa, wale mlio katika matatizo ya maumivu ya mwili wote na uwezi kujua nini. Fanya hivyo, utaona mabadiliko makubwa. Yuko Mungu wa mbinguni, atakubariki, atakupa neema, atakuongezea. Asante. Baba awe pamoja nawe, kwa jina la Yesu ubarikiwe. Amen.